Kuhusu neno la Mungu ambalo lina tuongoza katika kusudi la Mungu. Na leo tunajifundisha fulfilling the purpose of God. Kutenda lile kusudi la Mungu katika maisha yetu. Maana Mungu ametuweka duniani kwa sababu ya kusudi ambalo yuko nalo. Na pale mwisho wiki iliyopita tuliweza kusoma kitabu cha Waefeso ambao tutarudi hapo. Waefeso mlango ni wa kwanza, mstari ni ule wa 11, na Biblia inaongea kuhusu lile kusudi la Mungu ambalo Mungu ameweka ndani yetu. Kwa hivyo kitabu cha Waefeso mlango ni wa kwanza, mstari ni wa 11. Ephesians chapter 1 and verse 11. Na kuomba kuwa makini kunifuatilizia, ikiwa una kalamu na kitabu pia andika, maana ni mambo ambayo ni msingi. Katika nyakati ambazo tunaishi ni nyakati hatari, ni nyakati ambazo zimekuwa na mapito mengi, tufani nyingi za maisha. Kuna corona, kuna vitu vingi tu sana ambavyo vimetikisa imani zetu. Kumekuwa na vifo vingi, kumekuwa na majanga mengi, lakini leo nataka imani zetu ziinue macho yetu, zianze kumtazama Mungu kando na yale ambayo tunayapitia sisi kama wanadamu. Inasema katika mstari wa 11 ya kwamba, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawa na kusudi lake, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Kwa hivyo katika huu mstari ambao ni wa 11 wa Efeso mlango wa kwanza mstari wa 11, Biblia inasema ya kwamba tulifanywa urithi na pia tulichaguliwa toka awali sawa sawa na kusudi lake. Kwa hivyo nataka uelewe ya kwamba wewe umechaguliwa. Mungu amekuchagua jinsi ambavyo ulivyo, umechaguliwa na Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba tumechaguliwa kulingana na kusudi lake. Kwa hicho kilichomfanya Mungu atuchague ni kwa sababu Mungu yuko na kusudi na maisha yako. Kuna kusudi ambalo Mungu yuko nalo kwa wewe mwanadamu. Ndiposa Mungu amekupatia uhai. Watu wengi wameishi maisha haya pasipo kujua ni kwa nini wameruhusiwa kuishi. Sasa tunapoongea kuhusu kusudi la Mungu, kusudi la Mungu ndilo linalojibu lile swali, why am I here in this earth? Kusudi la Mungu ndilo linajibu swali, kwa nini niko hai? Kwa nini nimezaliwa katika ulimwengu huu? Kwa hivyo tunapoongea na kujadili kuhusu kusudi la Mungu katika maisha ya mwanadamu yoyote, tunadeal na hili swali ya kwamba kwa nini uko hai? Kwa nini Mungu amekuruhusu kuwepo katika ulimwengu huu? Kwa nini Mungu alikuruhusu kuzaliwa katika ulimwengu huu?
Kando na kwamba mazingira ambayo pengine ulikuja ama ulizaliwa kwayo si mazingira mazuri, lakini ni kitu gani ambacho Mungu alikuwa anafikiria alipokuleta katika ulimwengu huu? Kando na mengi ambayo tuko nao sisi kama wanadamu, ambao pengine mengine ametutoa mbali na uwepo wa Mungu, lakini kuna the reason, kuna sababu kuu kwa nini Mungu alikuruhusu kuzaliwa na kuishi katika ulimwengu huu. Sasa tunapoongea swala la kusudi la Mungu, tunaongea kuhusu kile kinachokufanya wewe kuwa hai na kuvuta pumzi katika ulimwengu huu. Na kile kinachokufanya uvute pumzi si pesa ulizonazo, si elimu ulionayo, si kabila unalotokezea, si kwa sababu umeolewa ama umeoa. Niposa nilikuambia na nitakwambia tena, kusudi la Mungu katika maisha yako ni zaidi ya ndoa, ni zaidi ya pesa, ni zaidi ya mafanikio, ni zaidi ya mali. Kusudi la Mungu ni kuu sana. Biblia inasema ya kwamba basi Mungu alituchagua kulingana na kusudi lake hapo awali. Kwa hiyo tunapoongea kuhusu kusudi la Mungu, nataka uelewe kitu kimoja kuhusu kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu halijaanza leo. Tunapoongea kuhusu kusudi la Mungu katika maisha yako, si kitu ambacho hata kwa sababu umesikia leo ndio unasema oh, kuna kusudi linaloanza. Nataka nikuambie kusudi la Mungu lilikuwepo awali. Lilikuwepo toka zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu, maana Biblia inasema kwamba tulichaguliwa kulingana na kusudi la Mungu toka awali. Yaani hata kama kabla ya sisi kutokelezea katika ulimwengu huu unaoonekana, tayari kusudi la Mungu ndilo lililotuleta. Kumaanisha kusudi la Mungu lilikuwepo kabla wewe hujakuwepo. Amen. Sijui kama unanielewa. Your purpose in God existed long before you came to this earth. Nataka uelewe hii. Ya kwamba tunapoongea kuhusu kusudi na mpango wa Mungu katika maisha yako mwanadamu, hili kusudi la Mungu lilikuwepo hata kabla wewe hujazaliwa. Kwa hivyo si kitu ambacho kimetokezea baada wewe kuzaliwa. Tunapoongea kuhusu kusudi la Mungu, nataka unielewe. Tunaongea kitu ambacho ni zaidi ya wewe hata kabla hujakuwepo. Before we knew you, kabla hatujakutana na wewe, kabla hatujakujua, kabla mama yako na baba yako hawajakutana, Mungu alikuwa na wewe katika mawazo yako, mawazo yake. Amen. Kusudi la Mungu lilikuwepo hata kabla ya wewe kuzaliwa. Nataka ujue hii. Niposa ukishikilia kusudi la Mungu, haijalishi ni mambo gani ambayo unakumbana nayo leo. Kwa maana kusudi la Mungu lilikuwepo hata kabla haya unayokumbana nayo leo. Hiyo changamoto ambayo unapitia leo, nataka nikwambie kilichotangulia ni kusudi la Mungu, na kusudi la Mungu ndilo litakalosimama. Mapito unayopitia yanaweza kuwa ya majira machache, yanaweza kuwa ya muda mfupi, kwa maana kuna kusudi ambalo lilikuwepo hata kabla hujazaliwa. Na hicho ndicho
kwa sababu kulikuwa kuna kusudi na aliyetengeneza. Nataka nikwambie kwa nini leo uko hai, ni kwa sababu Mungu ana kusudi na wewe. Inawezekana watu hawakupendi, inawezekana wanakuchukia, inawezekana wanakusema vibaya, inawezekana hawafurahi na maisha yako, lakini nataka nikwambie hiyo isikusumbue. Elewa ya kwamba aliyekuleta hapa si mjomba wako, si jirani yako. Kuna Yehova ambaye alipanga uwepo hapa, na tuko hapa kwa mpango wa Bwana, hatuko hapa kwa mpango wa familia na ukoo wenu. Lakini swali ni hili, ni kitu gani kinacho kudrive
si masawa. For example, maana nimekuambia kila mmoja kuna kitu kinachomsukuma ama kumwendesha. Kuna watu wanaendeshwa na guilt. Kuna watu ambao wanasukumwa na hukumu. Maisha yao yote wameishi na hukumu. Wanafanya yale wanafanya leo kwa sababu ya hukumu walionayo, kwa sababu ya makosa waliofanya pale nyuma, na wameishi maisha yao katika kifungo because of the guilt. Na wengine watakwambia, nimekuja kuelewa hata Wakristo, kuna mambo mengine wanafanya vile wanafanya, wengine ni kamera, wanaishi tu kujaribu kufunika hukumu walionayo. Lakini nakuombea Mungu ya kwamba usiishi kulingana na hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Usiishi kulingana na nini? Na hukumu. Wengine wanaishi msukumo ni hofu. Kila wanachofanya wanafanya na wasiwasi. Wanafanya wakiwa na hofu. Na hofu imefunga watu wengi. Kuna mambo leo watu wamefanya. Kuna mambo umejuta maishani mwako. Kuna maamuzi ambayo uliyofanya mama leo unajuta. Na ukiangalia nyuma ya maamuzi uliyofanya, uliyofanya kwa sababu ya uoga na kwa sababu ya wasiwasi. Uliza mwenzako, ni nini kinachokusukuma? Muulize, ni nini ambacho kinachokuendesha? Wengine kinachowasukuma, kinachowaendesha ni hasira. Wengine ni uchungu. Uchungu umeonesha watu. Kuna watu hata ukijaribu kuwatendea mema inakuwa ni shida, wanareact hata kwa mema unaowafanyia. Ni kwa sababu ndani yao kuna uchungu ambao unawasukuma. Kuna watu ni vigumu hata kuwapenda, hata ukifanya nini bado inakuwa shida kuwapenda. Ni kwa sababu gani? Kuna driving force ndani yao ambayo inawafanya wasipokee upendo. Ni kwa sababu hata wakati wote wanawapenda wanakuwa na shaka na upendo wako. Unaweza ukanunulia mtu rinda, lakini badala ya rinda kuipokea akalikataa. Si kwamba halihitaji, lakini ndani yake ana mashaka. Ni kwa nini umenunulia hii rinda? Unanionyesha nini? Ni kwa sababu unaniona sina pesa ama la? Kwa hivyo watu wanasukumwa na vitu mbalimbali katika maisha. Wengine wameingia katika usherati ni kwa sababu kuna vitu vinavyowaendesha. Kuna watu wanang'ang'ana kuwafurahisha watu. Nataka nikwambie hivi, hata ukifanyia watu nini, hata ukiwanunulia magari na mabasi, huwezi kuwaridhisha watu 100%. Haiwezekani. You cannot please everybody. Mimi narejelea tena nasemanga, you cannot please everybody. Si kila mtu ataridhika na wewe. Si kila mtu atakubaliana na wewe. Si kila mtu atakubaliana na maono yako. Si kila mtu atakubaliana na mawazo yako. Watu wako tofauti. Lakini nataka kusema hivi, ya kwamba tuondokee vitu vinavyotusukuma kuendelea na maisha ambapo si vitu masaa. Kuna wengine msukumo wa maisha ni pesa. Ya kwamba maisha yao yote wanaishi kukimbilia na kusukumwa na pesa. Kila wakati anatafuta pesa, kila wakati anafikiria pesa. Na mtu kama huyu akiendeshwa na pesa anakosa hata muda wa kumpa Mungu. Hawezi hata kuja hata kanisani, anaona anapoteza muda. Ni afadhali atafute pesa. Bwana Yesu asifiwe. Akifananisha ibada na pesa, pesa ni heri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu akusaidie leo ya kwamba Mungu anachotamani kwa maisha ya mwanadamu, it is that our life should be driven by his purpose. Mungu anatamani maisha yetu yakasukumwe na kuendeshwa na kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ndio likawe nguvu inayotusukuma kuendelea katika maisha. Na Mungu anapokuwa ndio sababu yetu ya kuishi, hata wakati tumekatisha tamaa, tutaendelea kuishi. Hatutafika mahali pa kusema ni heri tufe. Watu wanaojua ni watu ambao wamekosa kusudi la Mungu. Waliishi kwa sababu ya kusudi zingine.
ujikorokee dawa ya paka. Ni kwa sababu ujielewe. How can you die because of a boyfriend? Hello? Hati ni heri nife. Ni heri ufe. Ni kwa sababu huna kusudi la Mungu. Maana kusudi la Mungu ni zaidi ya wanadamu. Kabla hujakutana na huyo ambaye anakufanya ujiue na kuona kana maisha hayana maana. Sikiza, kusudi la Mungu litakupa maana ya maisha. Leo watu wamekosa maisha maana yake ni kwa sababu wameishi nje na kusudi la Mungu. If you want to have the meaning of life, you need to discover the purpose of God in your life. Maisha haya hayatupatii maana nje ya kusudi la Mungu. Kama unataka kujua kwa nini uko hapa, kama unataka kujua maana ya maisha haya, mpendwa, tambua kusudi la Mungu katika maisha yako. Ni kusudi la Mungu linalokupa meaning of life. Ndio kiweza kumwambia kujua kusudi la Mungu ndio litakupa maana ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, wewe unaishi kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini uko hai? Usije ukaishi miaka 50 mama na haukujua Mungu alikuletea kufanya nini. Usiishi maisha ya hasara ya kwamba haukujua Mungu alikuwa na kusudi gani na wewe. Sasa kusudi la Mungu ni nini? Na define the purpose of God. Kusudi la Mungu katika maisha yetu ni nini? Kusudi. Nilipoenda katika dictionary, purpose inasema ni reason for which something exists. Reason for which something exists. Tunapoongea kuhusu kusudi, kusudi ni sababu ya kile kitu ama yule mtu kuwepo. Tunapoongea kuhusu kusudi la Mungu, tunaongea sababu kwa nini Mungu akakuruhusu wewe kuwa present. Ile sababu ambayo Mungu aliamua ya kwamba uwepo katika ulimwengu huu na ufupi wako, uwepo katika ulimwengu huu na urefu wako. Maana tufanani, maumbile yetu ni tofauti. Sasa sababu iliyomfanya Mungu ahakikisha kwamba uko, hiyo ndio kusudi. Na nimesema hivi, kama umezaliwa katika ulimwengu huu, uelewe Mungu alikuwa na kusudi na wewe regardless of what people are saying about you. Haijalishi wanasemaje, haijalishi wanakuonaje, kama Mungu alikupa nafasi wewe unayemsikia ya kwamba unavuta hewa hii na kuniona, nataka nikuambie wewe uwa thamani mbele za Mungu. Wewe uwa thamani mbele za Mungu. Mungu alikuweka katika mawazo yake na akaona unafaa kuwepo. So mtu asikutishie. Hakuna mtu anakupeleka mahali. Bwana asifiwe. Mungu alikupenda vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Regardless, hata kama hawafurahi na vile unaongea. So that is the reason. Na kitu ambacho nataka kusema kuhusu kusudi la Mungu, God doesn't create anything insignificant. Mungu haumbi chochote ambacho hakina maana. Mungu kwa hekima yake hawezi kupoteza muda soja kutengeneza kitu bure. Si Mungu. Yule Mungu namjua hatengenezi vitu shalala bagala. Yule Mungu namjua hatengenezi vitu bure. Yule Mungu namjua hatengenezi mapumba. Mungu chochote anachoumba ni kitu ambacho kina uthamani. God never creates insignificant things. Hiyo inamaanisha hivi ya kwamba ingawaje watu wanakudharau, wamekudunisha, lakini nataka nikuambie Mungu akikuangalia kwa macho yake hakuoni wewe ni duni, hakuoni wewe ni bure, hakuoni wewe ni ovyo.
kusudi lake. Anapokuona unatembea, anasema ndio, kusudi langu limetimia. Nataka nikwambie, the reason why you are present, it is because God has a purpose for you. Mungu ana kusudi na wewe. Kwa hivyo Mungu nataka nikwambie, hatengenezi vitu ambavyo ni rejected. Hata kama umekataliwa, lakini Mungu hajakukataa. Mwambie mwenzako, Mungu hajakukataa. Mungu haumi chochote pasipo kusudi. Hii ni principle. Wakati wowote utaona Mungu ametengeneza kitu, lazima kuwe na kusudi. Everything God creates is attached to his purpose. Niposa nasema tulichaguliwa kabla ya misingi. Bwana Yesu asifiwe. Niposa Biblia inasema ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani atakuwa kinyume chako Baba? Kama Mungu amesimama na wewe, wanadamu watasema nini? Kama Mungu yuko upande wako, majirani watasema nini? Nataka nikwambie, shikilia kile Mungu alichosema kukuhusu, maana hilo ndilo kusudi lake, na kusudi lake ni zaidi alikuwa ameshakuchagua. So does not change anything. Bwana Yesu asifiwe. Na hii itasaidia Wakristo kuthamini, kujithamini, kuona wao ni wa thamani mbele za Mungu. Maana wengine we've looked for value in the wrong places. Tumetafuta uthamani mahali pa makosa. Kuna kitu tunakosa, ndiposa tunajaribu kutafuta uthamani. Tumejaribu kuishi vile watu wanataka tuishi. Na maisha mengine yanakaa kiajabu ajabu. Ni kwa sababu tunatafuta kuhesabika sisi ni watamani. Nataka nikuambie hivi, Biblia inasema we are beautiful and wonderful made. Tumeumbwa kwa ajabu na kwa kupendeza. Mungu hakukuumba, inawezekana watu wanakuona kama sura mbaya. Lakini nataka nikuambie, ni kweli unakaa kama sura mbaya kulingana na watu, lakini umebeba kusudi la Mungu. Ni kweli ukae vile wanavyotaka, pengine ndio unatembea hawafurahi, lakini hata hivyo umebeba kusudi la Bwana. Na kusudi la Bwana sio mwendo unaoenda zigzag. Kusudi la Bwana ni kile kilichokufanya uzalimu. So achana kusumbuliwa na jinsi na walking style na kusumbua nini. Unaona watu wameondokea vitu wameshikilia vitu ambavyo havina maana, wakaacha lile kusudi la Mungu. Kuna watu niona kama sura mbaya, hata ukasema huyu siwezi kumwoa kama ni fulani. Nasema huyu hapo bwana, huyu siwezi kumwoa hata ana sura nzuri. Lakini wewe unashangaa kuna watu wamependana na wameoana, na unaangalia yule jamaa ama yule mama hana sura lakini wanapendana, ukashangaa. Lakini wewe ungesinde kubali kuolewa na yule jamaa, lakini si alipata size yake. Amen. Si alipata maji yake. Hallelujah. Kila mtu ana maji yake. Amen. Kwa hivyo kama ni sura mbaya sio kwako. Kwa mwingine hata ona hiyo sura mbaya. Bwana asifiwe. Amina. Bwana asifiwe. Amina. Hakuna mtu ana sura mbaya. Hakuna. Mungu yake mwenza kumwambia hakuna mtu ana sura mbaya. Hakuna mtu ana sura mbaya. Hebu muangalie, mwambie Mungu niangalie, ukiangalia mimi nakaa na sura mbaya. Wewe una sura mbaya. Mungu anasema na tufanye mwanadamu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Yaani Mungu akuweke tu wewe ni scrap. Nataka nikwambie wewe si scrap. Una uthamani ndani yako. Wewe una uthamani ndani yako. Wewe una uthamani ndani yako. Wacha kutaka kuchochwa. Unataka ndio usikie umechochwa kwamba wewe ni wa thamani. Uthamani wako hauko ati kwa sababu ati unavaa vizuri. Unang'ang'ana kununua marinda kila wiki ati ndio uonekane kwamba wewe ni wa thamani. Nataka nikwambie uthamani wako utokane na marinda. Wewe unayo ama hauna, uthamani wako unatokana na Mungu. Uthamani wako utokane, sisemi vibaya kuweka hairstyle, weka. Lakini usianze kujigeuza uthamani wako kwa zile nywele.
Ujui watu uunguanga kichwa na nywele zikaanza kuota. Sijui kama unajua hiyo. Sasa siku ukiungua hakuna nywele utafanyaje? Alafu utaenda kwa wiki ama nywele tomele. Ni wiki. Wiki ni ile ya kuvalisha ama? Ile inavalishwa. Watu wengine ujui. Wewe unaona tu hapo vile nini. Ni vile hapa tu. Kuna mahali nimeshakuwa alafu watu wanaombewa alafu sinajua sasa hivi unaachilia mkono kwa kitu. Ndio utajua hapo kwa wewe ni sisi. Wow, alafu ikifunguka wewe unaweza shtuka. Wow, Yesu. Maana kule ndani vile kuko sivile uko na tarajia. Lakini nataka nikuambie uthamani wako haitokani na hii. Amina. Wewe ni nini uko nazo ama hauna? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie wewe ni wa uthamani, thamani mbele za Mungu. Mungu alikuumba akakuona unafaa na akakuona kwamba anaweza kukuinclude katika hii generation. Hata kama wamechoka na wewe, wanadamu wanaweza kuchoka na wewe, lakini si Mungu aliyekuumba kwa akili zake na ufahamu wake na ujuzi wake akutupe aseme amechoka na wewe. That can never happen. The God I know is a God of love. He's a God that cares. Si Mungu atakutupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone kuhusu Yesu. Maana Yesu alipokuwa katika ulimwengu huu, alikuwa ni mtu ambaye aliishi kulingana na kusudi la Mungu. Hakutaka kukaa kando ya Mungu. Naomba ndugu Charles kama unaweza kunisomea Yohana mlango wa 18 mstari wa 37 na ikiwezekana kama unaweza kupeleka microphone pale. Yohana mlango wa 18 mstari wa 37. Yohana mlango wa 18 mstari wa 37. John chapter 18 verse 37. Tunaongea kuhusu kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Kuna kitu ambacho Mungu alikuleta kwacho uje duniani ufanye. Na sijui kama umekuwa ukifanya hicho kitu. Sikula hapana. Siku ngara hapana. Siku za hapana. Ano wengine wana miradi, wanazana kama ni factory. Upendo, we si kiwanda. Nimesema nini? We si kiwanda. Kuna zaidi ya hapo. Why are you here? Yohana 18 mstari wa 37. Basi Pilato akamwambia. Pilato akamwambia, wewe mfalme? Wewe mfalme. Basi. Yesu akajibu. Yesu akajibu, wewe wasema? Wewe wasema. Kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya. Sikiza, anasema mimi ni Yesu. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya. Kwa hivyo Yesu anajua kwa nini alizaliwa. Kwa ajili ya haya. Mimi nalikuja ulimwenguni. Ili nishuhudie kweli. Basi. Unamsikia? Kwa hivyo Yesu ingawaje yeye alikuwa ni Mungu, lakini anajua kuwepo kwake duniani hakuja tu ili watu wafurahi kwamba Yesu aliishi duniani. Anamwambia Pilato ya kwamba kwa sababu hii nilikuja, nilizaliwa. So wakati anaposema kwa sababu hii nilizaliwa, he's referring to the purpose of God. Kusudi la Mungu ni sababu ya wewe kuzaliwa. Kwa nini ulikuwa hai, ulizaliwa katika ulimwengu huu? Kilicho kufanya uzaliwe siku hiyo, hicho ndicho kusudi la Mungu. Na anasema ya kwamba kwa kusudi hili nilizaliwa ili nikatangaze kweli. Kwa hiyo Yesu maisha yake aliishi duniani akiishi kwa ajili ya kusudi la Mungu. Hakuishi kwa sababu ya watu. Aliishi kwa sababu ya nini? Ya kusudi la Mungu. Umenisikia? Yesu aliishi kwa sababu ya nini? Kusudi la Mungu. Maana anasema kwa sababu hii nilizaliwa. Leo nikikuuliza uniambie na wewe kwa nini ulizaliwa? Kwa nini ulizaliwa? Kwa nini ulizaliwa? Ha? Halo? Umejiuliza, unaweza kujiuliza kwa nini umezaliwa?
Charles, kwa nini ulizaliwa? Ili niatende mapenzi ya Mungu. Hilo ni moja wapo. Kutenda mapenzi ya Mungu. Dho kuna mengine mengi kwa ajili ya kusudi la Mungu. So, Yesu anasema kwa sababu hii nilizaliwa. Tuone Yohana mlango wa 4. John chapter 4 verse 31 to 34. Yohana mlango wa 4 mstari wa 31 hadi 34. Yohana 4 mstari wa 31 hadi 34. Hii ni hadithi ambayo mnajua. Mnakumbuka yule mwanamke Msamaria aliyekutana na Yesu kwenye kisima. Si ndio? Wakaanza kuongeleshana, wakaongeleshana, wakaongeleshana. Lakini kabla ya kuongeleshana, Yesu akawatuma wanafunzi wake waende kufuata nini? Waende kufuata nini? Chakula. Walipotoka wote wakienda kufuata chakula, Yesu akaanza kuongea na yule mama kwenye kisima. Walipoendelea kuongea, unajua yale yaliyotokea, baadaye yule mwanamke akabadilika na baadaye wanafunzi wakarudi na chakula. Sawa sawa? Wakarudi na nini? Najaribu kueleza mistari ya nyuma kabla tumesoma hapo uelewe. Kwa hivyo wanafunzi wakaleta chakula. Nisome sasa ikasemaje? Huko nyuma, wanafunzi wakamsihi wakisema. Wanafunzi wanamsihi, wanamuomba Yesu, jamani kula. Rabi kule. Mwalimu kula chakula bwana. Si ulitutuma twende tukulete chakula? Akawaambia. Akawaambia. Sikiza kile anachowaambia. Mimi ninacho chakula, msifike kujua nini. Achia hapo. Anawaambia nini hamjui? Kando na kwamba mnaniambia nikule chakula, kuna chakula niko nacho ambacho nyinyi hamjui. Niko na chakula tayari ambacho nakula. Na nataka nikuonyesha kwamba chakula Yesu anachoongea hapa, anaongea kuhusu kusudi la Mungu. Kwa Yesu kusudi la Mungu ni kama chakula. Tunapofikiria chakula unafikiria nini? Tunajua ya kwamba kila siku lazima tule chakula. Kweli ama uongo? In order for you to survive, you need to eat. Kwa hiyo tuanze kuelewa ya kwamba tunapotazama kusudi la Mungu kama chakula, ni kwamba kusudi la Mungu ni kitu ambacho hatuwezi kukaa pasipo hicho. Kama vile unavyokula asubuhi, kama vile unavyokula mchana, kama vile unavyokula jioni, basi makusudi ya Mungu yanatakana yawe part of your life. That the purpose of God should be your lifestyle. Maana hata leo kabla ya kuja kanisani hapa tulikula. Jana tulikula. Juzi tulikula. Hatuwezi kuishi pasipo kula. Tunakubaliana hapo. Na ukiacha kula baada ya muda utakufa. So in order for you to continue living in this earth, you cannot afford to live without the purpose of God. Kama utaendelea kuishi katika maisha haya, ni lazima uishi kulingana na kusudi la Mungu. Maana kusudi la Mungu litahakikisha ya kwamba utaendelea na maisha haya. Kwa hiyo wanasema chakula, niko na chakula msichokijua. Hebu soma. Basi wanafunzi wake wakasemezana. Ehe. Je, mtu ameniletea chakula? Sasa Yesu aliposema mimi niko na chakula mkijui, maana hataki kula. Na niende aliwaambia wakalete chakula. Wakaulizana, kwani kuna mtu aliniletea chakula tulipokuwa tumetoka? Sisi tulimwacha akiwa na njaa huyo. Yesu akawaambia nini? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki. Chakula changu ndicho hiki. Niatende mapenzi yake aliyenipeleka. Niatende mapenzi ya yeye aliye, yani yule aliyemtuma. Yani hicho ndio chakula. Anapofanya mapenzi ya Mungu, basi ndio anakula. Nikaimalize kazi yake. Kwa hiyo Yesu alielewa ya kwamba nimekuja kwa ulimwengu huu, sikuja kucheza karata. Kuna kazi niliyopewa kuifanya. Na mimi ili kwamba nitimize kusudi hilo, basi nitafanya kusudi la Mungu na kazi niliyopewa kama chakula. Yaani asingeweza kuendelea katika maisha haya pasipo kufanya kazi ambayo Mungu alikuwa amemwitia. Nataka nikuulize swali. Je, unajua ni kazi gani ambayo Mungu amekupea? Unajua kazi uliyopewa wewe? Kama unakula mandazi, acha na mandazi. Unajua kuna kazi gani Mungu amekupa wewe?
ambacho Mungu hiyo si kazi. Kazi si kwa fashion show hakuna. Wewe unajua ni kwa nini uko hai wewe? Hello? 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 Unajua kazi anasema chakula changu ni kufanya mapenzi ya yule aliyenituma na kukamilisha kazi yake. Sasa Yesu anapoongea kuhusu kufanya mapenzi ya Mungu na kutimiza kazi na kumaliza kazi, anaongea kuhusu kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kuu kuliko chochote. Kwa hiyo kitu kilichompatia Yesu msukumo wa kuendelea kuishi katika maisha haya ni kusudi alilobeba. Na leo inawezekana umekata tamaa na umechokeshwa na mambo mengi katika maisha. Lakini leo ukitazama kusudi la Mungu na kulitambua kusudi la maisha la Mungu maishani mwako, utapata nguvu ya kuendelea. Utasikia tena hauchoki tena. Utajipa hope na kusema God thank you. There is something more that I can live for. Maana vile vitu nimeishia, nimeishia mume wangu, nimeishia watoto wangu, but nimefika mahali nimekuwa disappointed. From today I will start to live for you. That God should be your priority. Mungu akawe ndio kipaumbele. Ya kwamba kano na mambo mazuri ametupa waume wake na watoto, lakini wasiwe sababu ya sisi kuishi. Maana wanaweza kukupatia pressure. Unajua kwa nini pressure imepanda? Unajua kwa nini mafundo matupu? Unajua kwa sababu gani? Ni kwa sababu hujajua ya kwamba kuna kusudi ambalo ni zaidi ya watoto na mume ama mke ulionaye. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tumsikize basi huyo anaitwa Timotheo. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 9. 2 Timothy chapter 1 verse 9. Timotheo wa pili mlango ni wa kwanza mstari wa 9. Nisomee hapo Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 9. Ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu. Alituokoa na akatuita. Alituokoa na akatuita. Alituokoa na akatuita. Nataka nikuambie uliokolewa na uliitwa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nataka nikuambie nikutie moyo kwamba uliitwa. Kwa nini ulitikia mwito huu? Ni kwa sababu uliitwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ehe. Kwa wito mtakatifu. Ehe. Si kwa kadiri ya matendo yetu. Si kwa kadiri ya sikiza, Mungu kukuokoa ama kukuita si kwa sababu ya chochote chochote kizuri mama umefanya. Si kwa sababu ya chochote ati kizuri ati unaweza kujigamba. Sisi si wazuri. Na wewe unajua. Kwanza una makosa mengi, unachemshaga kila siku. Kwa hivyo kama Mungu angechukua kriteria ya yale mambo unayofanya, asingekuokoa. Maana una manyonge mengi, una madhaifu mengi, una madharau mengi. Lakini Mungu anasema ametuita na ametukomboa si kwa sababu ya kazi zetu. Mungu hakukuchukua, hakukuchagua ati kwa sababu ati kuna kitu kizuri ambacho umemfanyia. Maana Biblia inasema while we were yet sinners Christ died for us. Tulipokuwa bado sisi tu wenye dhambi, Yesu alitufia. Yesu hakungojea tubadilike ndio akufe. He died even when we were sinners. Wakati tulikuwa hatuna matumaini, Yesu alitufia. Yesu hakungojea tugeuke, alitufia. Endelea. Si kwa kadiri ya matendo yetu. Si kwa kadiri ya matendo yetu. Bali kwa kadiri ya makusudi yake. Bali kwa ajili ya kusudi. Unaona hiyo kusudi? Kwa hiyo kilichomfanya Mungu akuite, kilichomfanya Mungu akuokoe mama, ni kwa sababu ya kusudi. Kwa nini tumeokoka leo? Nataka nikwambie, ni kwa sababu ya kusudi la Mungu ambalo lilikuwa kabla ya misingi ya ulimwengu. That's why today unasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, atukuzwe Yesu. It is because of his purpose. Kwa hivyo kumaanisha hata wokovu wenyewe kuupokea, huwezi kuupokea pasipo kusudi la Mungu. Kwa hivyo ni kusudi la Mungu uokoke. Ni kusudi la Mungu ukombolewe. Ni kusudi la Mungu upone. Ni kusudi la Mungu. Umemaliza? Si. Bali kwa kadiri ya makusudi yake na neema yake. Na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Unaona? Kwa hivyo neema hiyo ambayo imekuwa
tulikuja kwa ajili ya kusudi la Mungu. Biblia inasema tulipewa milele, yani kabla ya wakati. Amen. Unajua nini? In the spiritual realm hakuna muda, hakuna wakati. There's no time. Katika ulimwengu wa roho hakuna Jumatatu, Jumanne, hakuna saa moja, saa mbili. Hii dunia tuliyoko ndio iko na masaa. Lakini ukiingia katika ulimwengu wa roho, there's no time. When you are in the spirit, you are outside time. Kule ni eternity. Sasa Biblia inasema kwamba tulichaguliwa tukaokolewa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Haya, andiko lingine tena nisome. Matendo ya Mitume. Huyu ni Paulo. Sikiza Paulo vile anasema. Paulo mlango wa 20 mstari wa 24. Paulo mlango wa 20 mstari wa 24. Acts chapter 20 verse 24. Sikiza vile anasema kuhusu kusudi la Mungu. Paulo. Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 24. Lakini siyahesabu maisha yangu kwa kitu cha thamani kwangu. Sikiza, achia hapo. Anasema lakini sihesabu maisha yangu kuwa ni kitu. Paulo ameishi maisha, amefika mahali hata maisha anayoishi anaona si kitu. Wacha kuona wewe unajigamba hapa vile unavuta oxygen. Paulo anafika mahali na kusema hata haya maisha nilionayo si kitu kwangu, si kitu cha kujigamba, si kitu cha kujivuna. Ehe. Kama kumuuliza mwenendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu. Kwa hivyo yeye anaona ya kwamba maisha yake si kitu akilinganisha na kumaliza mwendo na kumaliza ile kusudi ambayo Yesu alimpatia. Kwa hivyo kilichokuwa muhimu sasa si maisha yake tena, ni kusudi la Mungu. Na leo Mungu atusaidie, maana tumelinda maisha yetu sana kushinda kusudi la Mungu. Wakati ambapo tunatakana tulinde kusudi la Mungu zaidi ya maisha yetu. Maana ni kusudi la Mungu linalotupatia nguvu maisha tunayoishi. Sasa Paulo anafika mahali anasema, niangalieni hapa, nitazameni. Anasema sihesabu kuwa maisha yangu ni kitu. Kulinganisha na kutenda kusudi ambalo Yesu amenipa. Kwa hiyo maisha yake yote aliyoishi hakujiishia yeye. Aliishi kulingana na kusudi la Mungu. Leo watu wengi wameishi maisha ya kwao wenyewe. Wameacha kuishi kumwishia Mungu. Wameishia historia zao. Wameishia akili zao. Wameishia mila zao. Lakini Mungu anataka tukaishi kulingana na kusudi lake. Ya kwamba tuone maisha yetu si kitu. Kilicho muhimu ni kusudi la Mungu. Ni afadhali haya maisha yawe kwangu ni bure, lakini nifanye kile Mungu alichonitia na alichonileta katika ulimwengu huu. Ndio Paulo anasema sihesabu maisha yangu kuwa kitu. Sihesabu elimu yangu kuwa kitu. Maana elimu zimetudanganya, tukajiona sisi ni wa maana, maana tumesoma sana. Nataka nikwambie, Paulo anasema sihesabu maisha yangu kuwa kitu nikilinganisha na kusudi la Mungu ambalo liniitia. So what does it mean? That the purpose of God is greater even than your life. Kusudi la Mungu kwako, maisha yako ni kubwa zaidi kuliko hata uhai ulionao. Leo Mungu akusaidie, uache kujiishia mwenyewe. Uache kuishi kwa ajili ya watu. Anza kuishi kwa ajili ya kusudi la Mungu. Mgeukie mwenzako umwambie, anza kuishi kulingana na kusudi la Mungu. Anza kuishi kulingana na kusudi la Mungu. Yaani amefika mahali ameona ni hasara. Kuna mahali Paulo anasema hivi ya kwamba anahesabia mambo yote kuwa kinyesi. Umeshasikia hiyo scripture? Anahesabia mambo mengine kuwa kinyesi. Akikompea Mungu na Yesu maishani mwake, haya mengine anaona ni unajua kwa nini vile vitu umeshikilia bado unaviona ni thamani? Ni kwa sababu hujajua umuhimu wa kusudi la Mungu. Uko na better option, but I want to say this, this is the best option. The purpose of God is the best option. Kuna mambo mama utayapuzia uone kinyesi. Kuna mambo unayofanya ambayo hayafai. Ni kwa sababu hujaona uthamani wa kusudi la Mungu. Lakini ukijua utaachana na hivyo vitu na uone it's just a waste of time. I've got a purpose
You've wasted your time. You've wasted your energy. Umeweka kwa nguvu zako kwa vitu ambavyo vinapita. Ukasahau lile kusudi la Bwana ambalo halitapita. Vingine unafanyia bidii, ukifa unazikwa navyo na story inaisha. Lakini kusudi la Bwana mama lilianza hata kabla hujazaliwa, hata wakati umekufa, kusudi la Bwana bado litabakia. Kwa hiyo leo nakurifaa kwa kitu ambacho hakitapita, kitu ambacho kitaendelea milele, nalo ni kusudi la Bwana. Mama kijana, baba, shikilia kusudi la Bwana. Kuna mahali Paulo anasema kwamba everything is permissible from to me but not everything is beneficial. Amen. Ya kwamba kila kitu naruhusiwa kufanya lakini si kila kitu ni cha faida. Amen. Unajua hapo ndio tunakosea. Wewe kila kitu unaona watu wanafanya uko ndani. Kila kitu watu wanafanya uko ndani. Sikiza, vingine utaingia ndani utajimaliza. Amen. Si kila rafiki unatakana kuwa na urafiki na yeye. Si kila mtu anayekwambia hapana. Kuna vitu mama unaweza kufanya lakini kuna vitu si beneficial, havina faida. Amen. Utavifanya but you are wasting your time. Amen. Mwambie ukiwa zako, mwambie kuna vitu vingine ambavyo unafanya ambavyo si kwa faida. Achana navyo. Kuna mambo unafanya ambayo hayaongezi umilele wako. In fact inakutoa mbali. Unafanya vitu unashindwa hata kuomba. Unashindwa hata kusikia msukumo wa kwenda kanisani. Kuna vitu unaona mama vinakufanya hata unashindwa kusoma neno. Sasa si vibaya kuangalia vipindi vingine, lakini kuulize hivyo vipindi unavyoangalia vinakufaidishaje katika kiroho chako? Kile kipindi unachofuatilizia ambacho unaweza kuelezea hiyo story. Lakini unapoulizwa hata andiko ulikaribu hujui. Lakini unajua kile kipindi kinaitwaje? Unajua sijui majina yake. Vile vinakasa msamili. Vile sop inaitwaje? Moja inaitwaje? Jina Maria. Yaani hata si Maria aliyemzaa Yesu. Kikuhusu Maria umejua kila kitu kuhusu Maria. Lakini kuulize kwa Biblia unajua nini? Okay, unaangalia Maria, lakini okay, tuambie na ukweli. Okay. Maria inakusaidia. Halo. Kuna wangapi ambapo baada wakiona Maria, akitoka anasikia karakatoshote, rege anasikia kupita katika maombi ya Rabeshamba. Bado unaona Maria, ni unua mkono. Ukiona Maria unasikia kuingia maombi. Wangapi wakiona Maria unasikia kuja kanisani kukesha? Sasa nikuulize, hiyo Maria inakupeleka wapi? Hebu ngeukie. Lakini si yeye, unamuulizia mtu mwingine. Muulize, Maria ukiona, inakusaidiaje? Na vile tukamata hivyo vipindi, hata mnaweza kukosana nyumbani. Maana mwingine anataka chaneli nyingine, na wewe unataka Maria. Mnakosana, unaambia, mimi time yangu imefika, saa mbili Maria, wewe ninajua hii ba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hata kama ni kitu gani ulikuwa unafanya lazima uache. Mimi sembe vibaya kwa na Maria. Sasa una Maria lakini ujue pia kuna kusudi la Mungu. Amen. Usije kaona Maria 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 alafu ujue kusudi, ukifa Maria unamwacha hapo. Na kusudi ukulifanya. I want to say this. There is more to this life than what we think. Sio kama mnaelewa ujumbe wangu. Najaribu kuonyesha kwamba katika maisha haya kuna zaidi ya vile tunaona. Kuna vitu ambavyo ni zaidi ya starehe. Mama unapenda starehe, Mungu akubariki. Lakini sikiza, kuna kusudi la Mungu ambalo ni zaidi ya starehe. Biblia inasema Musa akachagua kuteseka na watu wa Mungu kuliko kufurahia dhambi kitambo. Aliangalia hii raha nitapata kwa dhambi. Ni kweli? Na by the way kuna raha kwa dhambi. Halo? Yep. Hebu niangalie vizuri maana mmefanya na kroni. Unajua dhambi iko na raha yake? Are you aware of that? Yep. Biblia inasema. Maana alisema
angalia afadhali ateseke na watu wa Mungu kuliko kufurahia hii furaha lakini ya muda mchana. Sikiza, the only reason why people are sinning is because kuna raha yake. Ukiona mtu anafanya dhambi ni kuna karaha fulani anakapata. But raha ya dhambi ni hatari, maana si raha ya udugu. Because dhambi itataka ufanye tena, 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 ndio maintain hiyo raha tena. Na unasema sifanyi tena, sifanyi tena. Kesho narudia hapo wala ndio Yosho naomba na sabuni ya damu ya Yesu. Tena unarudi hapo. Amen. Unaingia kwa fasting na jikaza. Siku tatu mbona kesi. Ukifungua mfungo maze double portion. Kuna kitu zaidi ya hiyo bwana. Maana dhambi inafunga. Na dhambi inaitisha ndo. Unakwambia unataka raza. Haengeza sasa. Ndiyo upate zaidi, ingeza zaidi. Nikuulize, wewe unafikiri mlevi yule anapiga chupa 10 za Tusker? Unafikiri alianza na chupa 10 za Tusker? Alianza na glasi nusu. Sema wewe roho ya pastor Shalele. Akaendelea kupiga glasi. Akaendelea kupiga chupa moja. Akaendelea kupiga chupa mbili. Akaendelea, kuna mtu anapiga chupa 10 na iko sawa. Hata kimwangalia hivi, macho na mwana. Maana levu, maana vitu vya duniani haviwezi kukuridhisha, kukusatisfy. Nothing in this world will ever satisfy you. Listen to what I'm saying. Hakuna chochote katika ulimwengu huu kinaweza kukutosheleza mama. God never created things and people to satisfy you. The problem you are looking for satisfaction in things and in people. Katika ulimwengu huu hakuna chochote kinachoridhisha. Hakuna mtu atakaye kuridhisha. Hakuna. Hakuna mtu atakayeingia nafasi ya Mungu. There is always that emptiness. Sijui kama umegundua, unaweza kuwa na bwana mzuri lakini bado unasikia uko empty. Uko na pesa lakini unasikia kuna kitu umekosa. Ukiona mtu anakunywa pombe soja, kuna kitu anakosa lakini hajui akipatie wapi. Ndio anaenda kunywa pombe. Anakunywa anasikia raha, kesho yake ana realize pombe imeisha. Reality ndio hiyo, anarudi tena. Anayekula mguka akila nasikia ile. Anajiona, unajua kuna watu wengine ni wapole, hawaongeangi kitu. Yaani hata hawezi kuua hata mtu. Akiwa sombi. Wacha apige mchangaa ama apige mnazi. Utashangaa ni kadogodogo. Ni wewe na kubabaya atatoa kichwa yako. Na wakati akiwa yuko sombi hata hawezi ongea. Anapata ujasiri wa uongo. Kuna mtu akitaka sasa kuja kukorofisha pale nyumbani sasa ndio alete koso. Unasema koso? Koso. Anajua kulingana yeye mwenyewe haizani koso. Afadhali apitie ghetto, apige glasi tatu. Ndio asemele watanitambua huko. Akija marehemu ni wewe. Usilete kama mta. Tuko na shimba hii. Huyu jamaa hata alikuwa hata ngumi harushi. Siku hiyo atarushi. Anakuja atakunyana huko na mbele. Sikiza, kuna kitu ndani ya mwanadamu ambacho ni Mungu peke yake anaweza kukijaza. Amen. Niangalie. Kuna kitu ndani ya mwanadamu Mungu ameweka. Hicho hakiwezi kujaza hata na pesa, hata ukipoa milioni 10. Hata ukipata mume mzuri duniani, kuna kitu hakiwezi kujaza ndani ya moyo wako. Utasikia bado tu kuna kitu umekosa. Na hiyo nafasi ni ya Mungu peke yake. Amen. Haijazwi na kitu kingine. Mwanadamu ameumbwa na nafasi tupu ambayo ni Mungu peke yake anaweza kujaza. Na hii nafasi ikijazwa, unaweza kuwa hauna mume. Inaweza ukawa hauna pesa, but ndani yako una amani. Kwa sababu Mungu amejaza moyo wako. Nothing satisfies in this earth. Na siwavunji moyo kwa nyinyi ambao mnatafuta kuridhika katika dunia hii. Nakwambia hivi, utagonga ukuta. Nothing satisfies. Listen to what I'm saying. Because tunaishi majira ambayo ni hatari, na mimi nitawaambia ukweli. Nini kinachoridhisha? Unaona watu vile wanakufa kila mkeki, kila wiki, kila watu mazishi mnazika huku na huku. Nini hii maisha ni nini maana yake? Umeshajiulizanga? Unajua nilikaa nikauliza ndio Mungu aanze kuniongelesha hili somo. Nilikaa nikamuuliza hivi Mungu.
last year. Amen. From November. Nilianza kumuliza Mungu ndani yangu. What am I here, Bwana? Mungu. Unileta tu nikae tu na maji tu na tuwe na watoto tu. Yaani hapana. Mungu Bwana, I don't think kama wewe Mungu mwenye hekima unaweza tu kuleta tupoteze muda tu hapa. Ni vizuri tunashukuru, tunapendana, nimeoa na watoto. But there's something more than that. Nikamwambia God help me to know the reason why I'm here. Nisiishi miaka 50 ama 70 na nikosa kujua kwa nini nilizaliwa. Itahuzunisha. Niliwaambia mkasa mkubwa wa maisha si kifo, ni kufa pasipo kujua kwa nini nilizaliwa. Ndio kile mtu. Mwambie mkasa mkubwa si kifo. Mwambie mkasa mkubwa ni kuishi hiyo miaka mingi na usijue kwa nini ulizaliwa. Sasa huo ndio mkasa. Hata corona si mkasi, jangwa, janga kubwa ni kuishi miaka 60 mama. Ni kuishi mpaka unakuwa kibogoyo na hata unajua kwa nini ulizaliwa. Ni kuishi mpaka vikunja. Unajua sasa hivi uso unakaa mzuri, nafika mahali kunakuwa na mawimbi. Na mawimbi. Sema mawimbi. Imagine umekaa mpaka una mawimbi, mpaka hata kutembea mpaka ushikilie. Unaenda na kabongo. And you don't know why you go. Mimi nimesema nimekataa. Ha, nimekataa. Yaani unaishi mpaka unashikilia hata kutembea ni shida. Unakuwa mahali mpaka uone hata ifa sasa nani wewe? Nani wewe kwa sababu? Alafu kujua kwa nini ulizaliwa. Ah, nimekataa. Amen. Hey. Sema hai. Amen. Yaani unaishi miaka yote unajua kwa nini uko. Bwana asifiwe. Amen. Mandazi umekula. Chapa tumekula. Kitheri umekula. Hai, mapema. Hiyo ndio sababu Mungu alikuleta. Uliletwa unenepe tu. Sijui. But I want to say this. Kuna kitu zaidi ya maisha ya tunao. Na hicho ndicho kitatupa matumaini hata wakati tutakapokufa. Hatutakufa kama watu ambao hawana tumaini. Tutakuwa tunajua ya kwamba tulikuwa hapa kwa sababu na muda wetu umeisha na kusudi la Mungu tumelifanya. Amen. Ndiposa Paulo akafika mahali akasema, nimepigana vita vyema. Na imani nimeilinda. Akisema hivyo, alikuwa ameangalia yale Mungu aliyomwekea. Alifika mahali akaona, akiassess, anasema yes, nimepiga vita vizuri. Na imani nimefanya nini? Nimeilinda. Sasa acha tumalizie na hapo anapoendelea kwa sababu umeona sasa Paulo vile amesema, ameshamaliza ya kwamba anasema ya kwamba amehesabia yote kuwa si kitu. Akiangalia kucompare na ule mtu ambao Mungu aliyompatia. I want to say this. God's purpose for your life is far greater than your properties, than your possession, than your own personal fulfillment. Najua kuna vitu ambavyo tungevitaka sisi kama wanadamu kuwa navyo. Kuna vitu soja unaona ati nikiwa nayo itakuwa niko sawa. Sijui kama umesha realize, kuna wakati unasema basi nikiwa na hii simu. Nikiwa na hii simu Infinix sijui ni ngapi na kamera nne. Lakini umegundua ukinunua hiyo simu baada ya siku moja mbili soja ushachoka nayo. Hata ukinunua Land Cruiser, Range Rover, na hayo mengine, utagundua kwamba kuna kitu bado unasikia unakosa. Hata ukinunua simu ya, unajua kuna watu wananunua simu ya laki. Ati, laki, ai, kwanza ta laki, kuna simu ya 500,000, simu ya ngiri ngapi? 500. Yaani laki tano ni? Nusu milioni. Wewe unalalamika ni sababu una pesa. Mbona ndio shida? Mwambie mwenzako unalalamika ni pesa hauna. Ni pesa hauna. Ungekuwa na pesa ungefikiri ungelalamika. Ndio shida, ukiona hata unaona hata mtu akinunua yogurt unaona anaharibu pesa. Wewe si kuharibu pesa. Hebu ndio mwenzako mwambie, ukiona mtu ananunua yogurt kwamba anaharibu pesa. Wanaribu pesa, ni pesa una. Ukiwa nazo hata ice cream utakula. Na Mungu kama amekusaidia kula ice cream, si
dhambi. Acha kusema, acha kutuambia tunaharibu pesa. Unajua unaharibu pesa, nitaharibu. Wakati najua naishi kusudi la Mungu. Kusudi nalifanya na ice cream na kula. Iko nini kwa? Iko nini? Sasa. Eh? Anaharibu pesa. Chapati kila wiki. Chapati kila wiki. Na uliishi kukula chapati Christmas peke yake. Kama Mungu anawasaidia kila wiki kule mchapati. Amen. Mnasikia? Mtu wangu akatufundisha hapa jipe ramu yenyewe maana utangangana uli chapati na uende next week hauko. Si afadhali ule hizo chapati. Kama ni kuvaa vaa vizuri, wacha kukaa tu mtavaa, mtavaa. Yesu akisubiriwa mwezi sijui, mwezi wa tatu mwana Pasaka. Wacha na mambo ya Pasaka. Wacha kila siku iwe Pasaka, kwetu kila siku iwe Christmas, tunaishi life the fullness tukishikilia makusudi ya Bwana. Amen. Ndio hata makofi zipiga. Wewe ndio unajua kusave pesa sana. Eh. Muulize mwanzo, wewe ndio unajua kufeza kusave pesa. Hayo bwana, hiyo huko jamani, si pesa tu ameharibu, si pesa ameharibu, kama ziko acha tumie. Wewe umeshajiuliza swali, acha niwaeleze. Umeona watu walevi wanaokunywa pombe. Anaenda kulewa hata wakati ananga pesa. Anaenda kukupisha. Amesema itisha.
Mbona watu wananiangalia hivyo? Kwa nini ushaulizwa hivyo? Alafu ukachemsha. Amen. Yeah. Amen. So kama mlevi anaweza kujiangalia kila wakati, hakikisha akosi kastili hata wakati ana pesa na wanakopesha nanga huko, hata akienda kule kwa gento ya pombe mama ntilie, atakisha amemkopesha, maana ni customer wake. Sasa na wewe huyu wanasifiwe, wewe ufanye huyu pastor matuone, acha mtoke hapo basi, acha aisha. Sawa. Kwa hivyo nataka kusema kwamba kusudi la Mungu ni zaidi ya amani ya akili yako. Okay, tunataka tuwe na amani. But I want to say this. Kusudi la Mungu ni zaidi ya wewe kuwa na amani. Kumaanisha hivi, saa ingine tulikosti wewe ukose amani ili kusudi la Mungu lifanyike. Si kila wakati tu lazima usikie amani ya Bwana ndio kusudi la Mungu lifanyike. Saa ingine hata hiyo amani utakosa. Ndiposa Musa anasema ni heri niteseke na watu wa Mungu. Sometimes you might suffer because of the purpose of God. Sijui kama mnajua, hata Mungu alipomwita Paulo akamwambia nitamuonyesha jinsi atakavyoteseka kwa ajili yangu. And that's how sometimes God can allow you to cry, to pass through pain in order for his purpose to be done. Hivi nikuulize, unafikiri kusudi la Mungu, okay, one of the purposes of Jesus coming to this earth, his purpose was to come and die. Akija kule anajua mimi naenda kufa. Do you think kufa ni raha? Tena si kwamba ni ugonjwa, ni amekatizwa maisha yake. Kwani Yesu asingetaka kuishi mpaka 70? Do you know Yesu alikufa akiwa na 33 and a half years? Very young. Tunaweza kusema ni premature death. Lakini it was not premature. Alimaliza kusudi la Mungu. Kwa hivyo Mungu akaona hakuna sababu ya kumweka, wacha nichukue. Akafa akateswa, just imagine, just to fulfill the purpose of God. So sometimes the purpose of God will cost you. Sitake kwa dangani. Saa ingine itakugharimu. Kuna mambo utawacha. Kuna marafiki utawacha. Kuna marafiki wengine wanakuharibu wewe. Hawakusaidii. Ukijua kusudi la Mungu, kuna watu utaanza kuwakwepa. Ukimwangalia maisha Yesu, kuna wakati Yesu alijua kusudi la Mungu, wakati mwingine akaweka wanafunzi wake kando, akawaacha. Yesu akakimbia kuomba. Na si kwamba wale watu ni watenda dhambi wanafunzi. Lakini alifika mahali akasema nahitaji muda mimi na Mungu wangu. Because nikiwa na wao sana pia nitakosa kuomba. Akawaacha. Wanaulizana ameenda wapi, ameenda wapi? Yesu ameenda kuomba. Tutaendelea na mapili na kupita. Kuhusu kusudi la Mungu. Ili tukiishi, tukisikia hichi kimefanyika, hichi kimetokea, fulani ameenda, tujue ya kwamba kuna kusudi zaidi ya huyo. Zaidi ya vitu vyote. Zaidi ya huyo alienda. Maana sengine pia tunawashikilia watu sana, ni kama ndio kila kitu, ni huyu tu, ni huyu tu. Nataka nikuambie kusudi la Mungu ni zaidi ya huyo uliyemshikilia. Usishikilie mtu. Maana utakata ukose maisha, ukaa na amani. Pressure inapanda kwa sababu ya fulani. Achana nayo hiyo. Shika kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu litakupatia kuendelea. Mtu akiwepo ama asiwepo, litakupa sababu ya kuendelea kuishi. Hautakaa kuchanganyikiwa na kukata tamaa. Sijui kama mnanielewa jamani. Kuna watu wamenielewa leo. Hili ni somo, si mahubiri, lakini ni fundisho kwetu. Ya kwamba tuanze kuishi kama vile Mungu alivyotuleta hapa. Ya kwamba sitapoteza muda kuanzia leo. Ya kwamba kila siku nikiamka, kuna muda Mungu amenipa. And I want to say this, that every purpose of God has been attached to time. Kila kusudi la Mungu liko na majira yake. Kuna majira ndugu yakipita, na ukiwa hujafanya hivyo basi,
Kwa hivyo tusione kwamba tuko na muda kila siku. We have limited time. Ndio kile mwanzo mwambie muda ni mchache. Mwambie Mungu akusaidie. Uanze kutembea katika kusudi la Mungu. Namalizia hii na wale ambao wanatazama ya kwamba kikubwa katika maisha ni kujua kusudi ambalo Mungu amekuitia. Kwa nini umezaliwa? Kwa nini uko hapa? Kwa nini Mungu akakuruhusu kuzaliwa Afrika? Ungezaliwa Asia. Ungezaliwa Amerika. Kwa nini Mungu akakuruhusu kuzaliwa kwa kijiji ulichozaliwa? Mungu alikuona hata kabla hujakuja. Mungu alikuwa na kusudi na wewe. Inawezekana watu wasione uthamani wako. But kinachokupatia uthamani ni kusudi la Mungu aliyekuleta. Mungu alikujua kabla hujafika. Kabla hujakutana na wewe, kuna mmoja ambaye alikuchagua. Nataka nikutie moyo, ishi kulingana na kusudi la Mungu. Mambo mengine yote yaweke nyuma. Lakini cha kwanza, Biblia inasema tutafute ufalme wa Mungu kwanza na vingine tutaongezewa. Mungu akusaidie na kubariki. Moyo wako mwaka huu ushikilie kusudi la Mungu. Tuwe na mazuri yote Mungu ametupa tufurahie, lakini usisahau, shikilia kusudi la Mungu. Wakati haya yote yataondolewa, utabakia ukiwa na kusudi la Mungu. Wakati marafiki watakuacha, wakati pesa zako zitaisha, utabakia ukiwa umeshika kusudi la Mungu. Wakati mume wako ataondoka, mke wako atakuacha. Wakati utapoteza watoto wako, utabakia ukiwa umeshikilia Mungu. Mungu akusaidie. Mwaka huu usiishi maisha ya hasara, uishi maisha ya hekima na faida. Baba, nakushukuru kwa yule anayenitazama. Ninaomba nguvu juu yake. Naomba ukanene na moyo wake. Naomba ukamsaidie kuishi upya, kuishi katika kusudi la Mungu. Ya kwamba hataishi kwa hasara, bali ataishi kwa faida. Nakushukuru Yesu, nakupa utukufu. Pengine huko hapo unanitazama hujaokoka. Unahitaji kumpa maisha yako Yesu. Unahitaji kuanza kuishi kwa ajili ya kusudi. Maana hilo kusudi ndio lilimleta Yesu akafa kwa ajili yako. Mpe moyo wako uanze kumpenda. Regelea ombi hili, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nimekukosea. Nisamehe leo. Nipe uhakika uzima wa milele. Kuanzia leo nimeokoka. Nitakupenda na nitakuishia. Katika jina la Yesu. Mungu akubariki uokoka. Tafuta kanisa la kiroho, kuwa mpende Mungu, ishi kwa kusudi la Mungu. Mungu akubariki tena. Jina langu Pastor Samora Kitengi, Abundant Life Center, Taveta, Kenya. God bless you. Tukutane Jumapili tunapoendelea na somo hili. Amen.